watukufu. Mwenyezi Mungu anani damu ya kura na hura mnyama lakati khalakna linsana fi ahsani taqwim. Mwenyezi Mungu ambuzi ntu zengi. Beka wazi shitu Mwenyezi Mungu wa shumba utukufu urdo binadamu. Na uo binadamu wa aurengere dhahamu wa uslamu na uislamu islamu wa tuda islamu. Basi suma radadnahu asfala safili. Halmo utukufu wa umbili wa Mwenyezi Mungu kwa wanadamu wala wakifanya watu mafasiki. Na mengono mtu fasiku, le mtu noba asimenya itinyo islamu, hamu usalamu. Uo mtu fasiku.